Yeah, Ruto akasema atawatuma wezi ambao wanaangusha kampuni zetu sana sana Mumias. Hata shetani ana faida zake wakati mwingine. Sasa kama ni Ruto ndiye atatusaidia hapo kurudisha Mumias company na zile kampuni zingine kama Sony, Miwani Sugar Factory back to life. So be it. We support. Sababu kuna haja gani watu waende shule, wanamaliza shule, then hakuna factory, hakuna kampuni, hakuna industry ya kwenda kufanya kazi. Kuna haja gani watu wapitie shida zote sababu kampuni zimefungwa na zimefungwa na cartels. So kama ni Ruto ndiye atamalizana na makartel, ni sawa tu. We support you Mr. Ruto. Eldoret kukakuwa na maandamano jana. Leo pia ni kama itakuwa nao sababu walisema maandamano itakuwa kila siku. Wanapigania haki yao, pesa ziliibiwa. Lakini sikuona kwa habari, sikuona kama kuna wengine wamepigwa risasi. Sikuona wengine wamepigwa marungu. Na baada ya maandamano sikuona polisi wakikimbia kwa nyumba zao Eldoret kutandika watu ama kuwaua. Kwani Kenya ni ngapi hapa? Swali ni hiyo. Na kama basi maandamano, sheria za maandamano zimebadilika, basi is the right time Raila kurudisha maandamano. Kwa sababu sasa watu wapigwi katika maandamano baba. Maandamano sasa hivi hakuna tear gas, sheria imebadilishwa. Kwa hivyo Raila, this is the best time to call those maandamanos. Kwa maandamano hakuna vifo anymore. Madaktari hawana hata pata kazi, mochari hazitajaa. Kwa hivyo this is the right moment kukuwa na maandamano. Na kama maandamano baba utaita alafu Ruto abadilishe tena mindset, that will be so unfair in the eyes of man and in the eyes of God. And if that happens, bwana speaker, as I finish, Kenya tuta experience the wrath of God. Because sasa baba akiita maandamano alafu kuwe na watu, kuwe na vifo Kibra na kukuwa na vifo Eldoret, Mungu atakasirika na tutaona ajali kubwa sana pale Salga. Sasa karibu bwana speaker, nikimalizia mara ya mwisho kama umemaliza. Bwana speaker, wewe unakaanga.